Yana wewe pamoja. Pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe. Kan church na mama yetu askofu akiwa mbele yetu, huyo ndiye anayetuongoza. Okay, right, haya. Tuko na mwakilishi wa Mother's Union na Archdeaconry. Santi Magadi, tusimame. Santi Tok Tok, tuko na Sultan, tuko na Isinya, na tuko na Magadi. Imba mwamba wenye imara, stanza moja peke yake, tumkaribishe baba yetu askofu. Kwa maana ni mume wangu. Naibu wa rais. Kushirikiana pamoja. Just want to read a verse from the book of Job, 42 verse 2. Things, and that no plan of yours